majina naitwa Madam Wema. Niko hapa kwa ajili ya kutoa ushauri juu ya matumizi ya fedha. Kwa ujumla, kuna watu wanapotezea kuhusu kuiheshimu fedha, lakini ndani ya mafanikio na unapohitaji kukua kimaendeleo, lazima uheshimu fedha. Kwa wale wajasiriamali, lakini kwa wale wahasibu wenzangu wanajua ninachokizungumzia. Tunaposema kuiheshimu fedha, unaiheshimu vipi? Moja, ndani ya matumizi ya fedha, lakini pia fedha yenyewe inahitaji mipango. Sio kwamba ukipata fedha unaitumia hapo hapo, hapana. Hayo sio matumizi sahihi ya fedha, lakini ni moja ya kutoiheshimu fedha. Unapopata fedha, kitu cha kwanza unatakiwa uiweke, ukae, ufikirie namna ya kuitumia, lakini si kuitumia tu randomly. Fedha inahitaji mipango. Kwa wale wahasibu, kuna kitu kimoja tunaita trial balance au balance sheet, kwamba kila unachokitumia unakiandika, lakini ile fedha huwezi kuitumia bila kuipangilia, hasa kwenye matumizi ya kodi, lakini pia kuna matumizi ya malazi nyumbani, lakini pia kuna akiba. Kuna watu wanasema mimi kwa sababu sijapata 10,000 au kwa sababu sipati kipato kingi, kwa hiyo siwezi kuweka akiba. Huo ni uongo. Ijapokuwa akiba unatakiwa kuweka, hata ukiwa na hela ndogo, hata 100 una uwezo wa kuweka akiba. Akiba ni hela ndogo unayoitoa pembeni. Kwa hiyo ndani ya 10,000 una uwezo wa kuweka akiba kwa siku moja 1,000. Unapopiga 1,000 mara mwezi una shilingi ngapi? 1,000 mara mwezi haukosi 30,000. Kwa hiyo ndani ya nyumba yako kwa mwezi tayari una 30,000. Na hiyo 30,000 ikitokea jambo lolote, ikitokea shida yoyote, tayari una uwezo wa kumudu. Lakini pia hiyo 30,000 unaweza ukakutana na ujuzi wowote, au unaweza kukutana na biashara yoyote ndogo. Hiyo biashara kutokana na ile 30,000 ulioiweka ikaweza kukusaidia na kukuinua kimaendeleo. Hiyo ndio moja ya kuiheshimu fedha ndani ya matumizi. Kingine, ili fedha ijue kama umeiheshimu, usinunue vitu ambavyo havina msingi kwa wakati huo. Matumizi mabaya ya fedha. Moja, kwa wakati huo hauna uhitaji wa nguo, lakini kwenye mshahara wako unapata 50,000, inakulazimu wewe au kwa tamaa zako, lakini pia kwa kutoheshimu fedha, unaenda kuitumia shilingi 40,000 au unatumia fedha yote kwa ajili ya kununua nguo, kitu ambacho kwa wakati huo hukuwa na umuhimu nacho. Lakini kuna kitu baadhi ambacho kina umuhimu muda huo, ukashindwa kukitekeleza. Baadaye ukaingia kwenye mikopo, madeni, lakini kwenye lawama na uombaji, na ukabaki kwenye ufukara. Tuiheshimu fedha. Unapoweza kuiheshimu fedha, basi nayo inaweza kukuheshimu. Hata ile shilingi 50 usiitupe wala kuidharau, kwa sababu kwenye 10,000 ukitoa 50 haibaki tena 10,000, isipokuwa itabaki 9,950. Kwa hiyo ninachoshauri, usidharau hela ndogo, lakini pia hata kama unapata fedha ndogo, hiyo hiyo jaribu kuweka akiba ndani ya fedha ndogo. Basi hiyo fedha nayo itafanyaje? Itakuheshimu. Yapo mambo mengi ambayo tutajifunza, lakini yapo mambo mengi sana ya kushauriana juu ya fedha. Yapo mambo mengi sana ya kuambizana kwamba hata hiyo shilingi 10,000 ulionayo una uwezo wa kuanzisha mtaji, na una uwezo wa kuanzisha biashara na ukawa mjasiriamali mkubwa, lakini ukawa mfanyabiashara mkubwa. Kumbuka ya kwamba hata wafanyabiashara wakubwa ukiwafuatilia hawakuanza kwa madeni, lakini hawakuanza kwa milioni 1, isipokuwa walianza kwa shilingi ndogo. Sasa walianzaje? Waliheshimu fedha. Kama utahitaji ushauri kwa ajili ya kukusaidia kufungua biashara,
Iwapo upo mazingira ambayo au na kiasi fulani, lakini ukiangalia sehemu uliopo haujui ufanye kitu gani, haujui ufanye biashara gani, haujui ufanye ujasiriamali gani, basi utanipa location ya mazingira uliopo, lakini pia utaniambia mtaji uliopo niweze kukuratibia au niweze kuratibu ratiba yako au niweze kukutengenezea bajeti ya biashara yako, lakini niangalie mazingira na unipe changamoto za mazingira uliopo, yani kwa ujumla mazingira yalivyo, kwamba kwa hapo unaweza kufanya biashara gani.